Asante. Kwa majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Kama tulivyoona leo tunazindua mradi. Ni mradi ambao tunashirikiana na WIPO ambayo ni taasisi ya haki miliki duniani, lakini pia na wakala wa leseni BRELA hapa nchini na chuo cha Nelson Mandela. Kwa pamoja tunazindua mradi ambao tunajaribu kwenda kwenye kanzidata ya WIPO duniani kuangalia teknolojia zipo kule ambazo ni teknolojia sahihi kwa ajili ya mazingira yetu, teknolojia ambazo tayari zimeshamaliza muda wake kwa maana ile protection, tuweze kuzitumia kwa ajili ya mahitaji yetu hapa nchini. Kwa ukiangalia kama tulivyosema, leo tumechagua eneo la tunasema ni agri business, kilimo na ufugaji. Kikubwa zaidi tunaangalia kwamba tuna mashine nyingi za kuzalisha chakula cha mifugo kwa mfano, lakini hizi mashine nyingi tumezisupport hata COSTECH kupitia Makisatu, lakini tukitaka kwenda kwenye stage inayofuata kwa ajili ya uzalishaji mkubwa inakuwa shida, uwekezaji wakubwa, kwa sababu zile mashine unakuta kwa maana kwamba tuna sampuli kifani ndio, lakini sampuli kifani haina michoro mizuri ambayo inaweza kutumika. Sasa kija mwekezaji anataka kwenda kwenye industrial scale manufacturing, inakuwa changamoto. Kwa ushirikiano tunaofanya sasa hivi katika mengi tunayofanya, tumechagua taasisi moja tunaendelea kushirikiana nayo kusudi kuweza kwenda kwenye hizo kanzidata, kutafuta appropriate technologies, teknolojia sahihi. Tukishazipata Nelson Mandela watumie zile taarifa kutengeneza sampuli kifani. Baada ya hapo tuangalie kwa pamoja kuwa na business model kwa sasa hii hapa sampuli kifani tulionayo tunafanyaje, tukaitest kwa jamii. Tumechagua Njombe sehemu ya kutestia. Baada ya hapo tunasema kwamba tukae chini tuandike proposal kwa ajili kushirikiana na wadau sasa kwa ajili kufanya mass production. Kwa hiyo kwa majina naitwa Thomas Kivevele, ni mkurugenzi. Sauti sogea kidogo hivi. Kwa majina naitwa Thomas Kivevele, ni mkurugenzi wa utafiti na ubunifu katika Taasisi ya Afrika Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela. Sisi ni mojawapo ya wadau katika huu mradi ambao asilimia kubwa tutakuwa kwenye nafasi ya utafiti na ubunifu. Ndio tutakaokuwa tunachakata hizo data ambazo zitapatikana kutoka huko kwenye chanzo ambacho tunategemea ni huko Njombe, na kuja na ubunifu ambao tunaamini utatatua changamoto ya chakula cha mifugo huko Njombe. Mradi mpaka sasa hivi kuja na hiyo sampuli kifani ni ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tukimaliza hiyo ndo tutaelekea kama wenzangu walivyosema mwanzo kuelekea kwenye mass production. Ninaitwa Loi Mhando, ni mkurugenzi wa miliki ubunifu kutoka wakala wa usajili wa biashara. Naitwa Loi Mhando, ni mkurugenzi wa miliki ubunifu kutoka wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Na katika mradi huu ambao umezinduliwa leo, BRELA ndio ofisi ya miliki ubunifu kwa upande wa Tanzania bara. Na moja ya majukumu yake ni kutoa ulinzi wa bunifu mbalimbali. Sasa BRELA ni kufuatia jukumu lake hili la kulinda miliki ubunifu hapa nchini, inafanya kazi kwa karibu sana na shirika la miliki ubunifu duniani, World Intellectual Property Organization, WIPO. Na kufuatia ushirikiano huu, WIPO walikubali kutusaidia kutafuta teknolojia ambayo ni sahihi kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya jamii. Umuhimu wa kulinda bunifu ni kwamba unampa haki yule mbunifu, unamtambua kwamba yeye ndio mbunifu wa ile haki. Sasa ubunifu usipolindwa unakuwa unauweka katika hatari ya kuibiwa, lakini pia mbunifu anapoteza. Thank you very much. First of all, I'm very pleased to represent World Intellectual Property Organization at its official launch of this very important project, joint project with Tanzania, our national partner institutions, Tanzania Commission for Technology and Science, and also the BRELA, and also Nelson Mandela Institute for Science and Technology. And of course, we also look forward to work closely with the beneficiary community of this project. The project has
is as also our partners also mentioned, the project has two objectives. One is to build capacity, technological capacity of the local universities, research institutes, how to use international IPS system to get insight into technological landscape. Asante. Kwa majina naitwa Ana Upendo Edward Gombela. Mimi ni mkulima na mfugaji kutoka mkoa wa Njombe na wilaya wa Nging'ombe, ambapo kimsingi ndio mradi huu unakuja kuanza kufanya kazi kwetu kwa majaribio. Mategemeo yangu kama mkulima na mfugaji, endapo kama wataalamu wetu hawa na wawekezaji watafanikiwa kutengeneza hizo mashine za ubunifu ambazo zitasaidia kutengeneza vyakula vya mifugo, labda na mabaki yale ya chakula kutengeneza mbolea. Kwanza itatusaidia sisi kama wakulima kwamba kupata chakula kwa wakati yani kiurahisi, lakini pia itasaidia kuongeza thamani ya mfugaji na mkulima. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.